at you. Man, I come there already, no. I'll be right beside you. Ah. Pia na msumbua. Sumbua hawa. Ano yote na? Man, I come there already, no. Ah. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't mheshimiwa. Sijali najua mimi ndio mheshimiwa. Sasa mimi nataka hii mwaka mtanipea kura tena. Maendeleo ndio tuendelee kutengeneza na kuboresha maisha ya vijana. Nataka sasa uendelee kunikampinia huko. Bwana, acha hata nikutumie kitu kwa M-Pesa bwana. Kura ni zangu, kuambia watu wote kura ni zangu. Halo bwana. Umenipotelea sana bwana. Sasa hii mwaka nataka kura mingi. Uko wapi? Nikuspoil bwana. Mko wapi? Kuja hata na mbogi bwana. Kuja na watu wengi. Hii mwaka ni ile mwaka sasa tunataka tano tena. Kura zote ni zangu. Ama mnasema aje huko?